Akizungumza wakati wa kusambaza barakoa katika gereza kuu la Kitui, Kasalu alisema kuwa imebidi aongeze mshahara wake wa miezi tatu ili kununua barakoa zinazofikia kila mtu katika kaunti ya Kitui. Lakini juu nataka kufikia kila ward na wafanyi biashara wote Kitui County, imebidi mimi nikatoa mshahara yangu ya miezi tatu vile ni waliahidi watu wa Kitui. Nikanunua 6,000 mask, ikafika kila mahali. Kwa hivyo tunaendelea kuomba juu wamesema women ndio wamepewa pesa. Tuongezewe juu tupewa 500,000. 500,000 hiyo ni pesa unapeleka hata constituency moja wezi fika. Mimi niko na constituency nani. Tunasema ni lazima kila mtu Kitui County apate hii. Nimeenda wozi zote na kwa sasa nimepeana masks 60,000. Aidha amekashifu polisi kwa kulazimisha watu kwenda karatini wanapowanasa. Kuna mtu anashindwa atanunua mask ama atanunua chakula. Karantini zetu zinazidi kujaa. Unapata wanaenda kuingia pamoja na wengine wengi wamesha kuwa exposed to coronavirus. So in the process tunaweza kuwa tunaona tunaanza kupunguza hii kitu lakini tunaendelea kuieneza. Kwa hivyo naomba serikali iangalie hiyo mambo ya polisi, waache kupeleka watu quarantine ovyo ovyo. Mkuu wa gereza hilo Hassan Wako amesema kuwa wamekuwa na changamoto ya gereza kujaa ila wanafanya mikakati na koti kuachilia baadhi ya wafungwa ili kupunguza msongamano. We have been unable to keep social distancing kwa sababu ya number of the inmates. But we are continuously engaging the courts on daily basis to see to it that these numbers is now reduced. Ni afueni kwa maambusu kutoka gereza kuu la Kitui baada ya kupata msaada wa barakoa. Brenda Mwende, K24 Weekendi, kaunti ya Kitui.